sudo. Akaniganda mifili ya mbuku. Mchana za njano. Alright. Yes, na baba Akram Teklono Movie Funny Bank ni Moshi Kilimanjaro. Unapata flat screen mpaka ukubwa upendao ule wa inchi 60 unapata pale kwa baba Akram. Brand new za monitor mpya kila siku, full computer setup, bei sawa na bure. Laptop na tablet za kisasa pia unajipatia. DVD writer za ndani na nje pia utazipata. Haijatosha, internal disk ni kuanzia 2 tera na kuendelea. Mouse, keyboard and computer cable wa vifaa unavipata. Flash disk, memory card na USB cable utapata. External disk ni kuanzia 1 tera na kuendelea. Computers service repair and maintenance huduma inapatikana. M2DVD, M2CD, sleeves za kuwekea CD na usipime. Ni ndani ya baba Akram Technology and Movie Funny Bank ni Moshi Kilimanjaro. Pia ni mkali wa action movie. Ora. Ajeshia hapo zile love story comedy pamoja na basi na Korean drama. Utazipata kwa uhakika kabisa. Zilizo tafsiriwa na ambazo zitafsiriwa bila kususa basi zile za Bombay, Kichina, Kizungu yani na kuendelea. Wendo baba Akram Technology and Movie Funny Bank ni Moshi Kilimanjaro. Unaweza kumfollow kupitia Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Bila kusahau basi anapatikana maeneo kadha kadha ndani ya Motown kama ifuatavyo: Njoro ya Pepsi, majengo kwa mtai, Njoro sokoni, Matindigani pale Bonite, Chikereni Motherland, bila kususa basi ni pale Sheba Football Hall. Pale utatazama mechi zote za EPL, yani English Premier League. Utatazama zote bila kusahau zile za UEFA pia utaziona zote. Yani mechi zote hata za watani wa jadi, hii Tanzania Premier League pia utaiangalia pale vyema kabisa. Ni ndani ofisi za baba Agam Technology and Movie Funny Bank ni Moshi Kilimanjaro. Tuko sawa. Alright, ndani ya nyumba tena mpenzi mtazamaji. Salama kabisa nikiwa na baba Akram Technology and Movie Funny Bank ni Moshi Kilimanjaro. Wako mitamboni. DJ pendwa kabisa wananiita Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka. Okay, namba za simu yangu utanipata kupitia 0742 398 492. Niko ndani ya Geneva of Africa, Arusha, Arachuga, stand up. We are good to go baby. Ndani ya nyumba kama kawize. Okay. Bwana Daya basi ni katika muendelezo. Hatimaye tunaelekea nafasi ya 59 ndani ya kigongo ambacho kinaitwa The Last Warrior. Yaani kuanzia sasa na kuendelea, huko tunapoelekea ni moto moto. Sisi unajua ile nyimbo inaitwa mambo ni moto moto. Ya sasa hapa ndo kuna moto wenyewe. Moto ambao ulianza kuchoma mahindi, ukachoma viazi, sasa hivi unachoma nyama. Wewe unafikiri huo moto ni wa kitoto? Atubakishi. Ndani ya nyumba kama kawize kama dawa. Top Man Selector Singano DJ. Alright, hatimaye basi ni nafasi ya 59 ndani ya kigongo ambacho kinaitwa The Last Warrior. Ni kwamba mzee mzima ambaye anaitwa Chang Yuang au Chiam Yang Juang, huyo ni general wa jeshi. Lakini kuna taarifa zinakuja kwamba hapa kuna barua imeongezeka. Barua hii inatoa taarifa. Nabidi Samugi asome. Taarifa imeingia katikati ya safari yao ya kuelekea katika kambi za vita. Ni kwamba taarifa iliyokuja hapa inahitaji wao waingie kwanza katika kambi ndogo. Kuna kambi ya askari hao wa mipakani. Kuna kitengo kimoja kimechukuliwa kimabavu na Wajapani. Kwa hiyo natakiwa kwanza wafikie hapo kukikomboa. Muona mambo haya. Ambe kwa sasa na kuachia majukumu ya Shangxi. Endelea kuwalinda watu wao, wewe utaondoka. Ambe kwa nini general mimi siondoki? Ambe ni general amesema hiyo. Haitaki kuremba. Auondoki. Sawa. Namba. Kaitwa bonge, ndio. Ni leo za pesa hiyo. Sio. Tamdo.
akaambiwa nawe kuwa makini kwamba kwa sasa itajiki uondoke. Bonge naye aondoke, wanaondoka wachache, wengine wanabakia kwa ajili ya self defense ya mji. Lakini mtaalamu anakumbuka ilimuuma sana alipogundua kwamba yeye sio mtoto wa mzee mzima Tang Yuang. Aligomba mno. Kwa nini kwamba amefichwa jambo hili kwa muda mrefu? Lakini baba alimwambia, mtoto jitazame, siropokee, mimi ni babako mlezi hata kama sijakuzaa. Mbona mambo haya? Mzee alimkanya kabisa kijana, awe makini na mdomo wake, usije kaurefusha mdomo kama chuchungi ikawa ni tabu. Leo general anataka kuondoka, anaelekea katika uwanja wa vita, naye amebakia hapa. Yeye anatoa speech yake ya mwisho, anaambia wanajeshi kwamba natakiwa mwe makini, mzingatie huko tunapoenda. Hii tulishaiona, kwa hiyo ni kama matukio ambayo anayakumbuka mtaalamu ambaye anaitwa mtaalamu ambaye anaitwa basi Chiko. Haya anakumbuka wakiwa katika bandari, kule katika bandari, wakati general akiandaa vijana wake, akiwaapisha wakila kiapo kwa ajili ya kuelekea katika uwanja wa vita. Haya yote anayakumbuka mtaalamu. Na anakumbuka mara ya mwisho kile alichomwambia mzee mzima general kwamba yeye yuko tayari kuelekea katika uwanja wa vita, lakini general alisema kwamba hautaenda, na kweli hataenda. General si ndo kasema eh. Wanajeshi wengine wamejipanga, wanaingia ndani ya meli, wengine wanaingia katika mitumbwi kwa ajili ya kuelekea katika uwanja wa vita. Huko wanapoelekea hakuna mswalie mtume baba, huko ni mapambano tu, yani si mchezo. Wengine wanasema si mchuzi, hapa ndo utajua utamu wa kitu kinaitwa the last warrior. Yani ina historia tamu, alafu ina maendelezo ya uhakika. Huko tunapoelekea ni tabu tabuni. Wanachomoa nanga, hatimaye pandisha haya matambara ya majahazi makubwa, na wenye mitumbwi wanaanza kusail, wanapiga maji kwa hiyo miupawa yao kwa ajili ya kusogea kwenda mbele zaidi. Hiyo ndo safari ya kuelekea katika uwanja wa vita baba. Safari ndo inaanzia hapa katika bandari ndani ya Shangxi. Mambo haya, hii ni nafasi nzuri, nafasi ya 59 mpenzi mtazamaji. Mtazama mwenyewe hapo katika maji, watu wamechafua balaa, wanaelekea katika uwanja wa vita. Afu general kasimama hapo mbele anaangalia kule wanapoenda. Tazamie mambo sasa. Wee, utasiti kaa kitako, mwite na mwenzako, ni shida. General anaelekea katika uwanja wa vita, na huku anawaacha watu katika uangalizi wa taifa. Anaelekea yeye katika uwanja wa vita. Chiko na wenzake wamebakia hapa, lakini general na kundi lake limeelekea katika uwanja wa vita. M20 itakuwaje? Wakati wa mama ndiye anafika, lakini general alishaondoka. Mama anafika wakati huo general ameshaondoka saa nyingi mapema mno. Sasa binti amebakia na mtaalamu ambaye ni Chiko. Kwa sasa hawa ni wapenzi, so ameshagundua sio ndugu. Kwa hiyo saa yote ndoa ya kishikaji tu imeisha hiyo, so ameshafahamiana mengi, wameshafanya, kwa hiyo haina tabu. General anaelekea zake katika mapambano. Mama ambaye ni shamani, ambaye tulizani labda ni mke wa general, kumbe sio mke wa general, na anaonekana akidogo amemisi uwepo wa general. Labda alitaka amwage, amtakie dua njema kule anapoelekea, lakini hakufanikiwa kufika kwa wakati. General kashaondoka. Tunarudi kwa mtaalamu msonjo wa original, mtaalamu ambaye ni Shifo. Binti ambaye anaitwa Jingya au Oya amekuja kumuona. Nini kimekuleta hapa? Nimekuja kukuona. Nimekumisi. Nimetamani niwe karibu yako nikujulie hali. Labda unaendeleaje? Kabla sijafika mbali, uniambie hali yako. Unajua, na kuna wakati nafikiria kwamba katika dunia hii kuna watu wanapendwa, lakini unajua hawajui nini maana ya kupendwa. Wewe unaweza kuwa mmoja wao ambaye mimi nilikupenda, hata babangu alikupenda pia. Lakini mtaalamu anamkumbuka binti ambaye ni Usha.
Dusha ndo binti pekee ambaye yuko katika kichwa yake. Yaani ukifungua hata katika kichwa mtaala unaweza kukuta picha za Usha kama 10,000 hivi. Kumbuka hata binti alivyomwambia kwamba ndugu yako ni fulani, mtaala mwambie ni Chiko. Talamu alishajua kwamba na ndugu yake, lakini mahusiano yake na ndugu yake bado hajawa yale thabiti ambayo yana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo binti kuongea maneno machache amemkumbusha mbali. Binti yoyo akajiona kama ana bahati. Ambaye na tabu kwa sasa, mimi nakuacha huru. Wewe fanya mambo yako unavyohitaji. Sitakusumbua tena kukuambia kwamba nakupenda. Tabakia nakupenda katika moyo wangu. Na nitakuheshimu kwa maamuzi yako ambayo umeamua kuyafanya. Ukweli kwamba mimi na wewe hatuna undugu kama ulivyozani. Hata kile kidani kisikuchanganye. Ambia tuachane na hayo. Haya. Binti anafikiria kwamba mtaalamu hataki kitu kingine kiendelee na amepanga kwamba waachane na haya. Binti anamwambia mimi naondoka, lakini anaondoka kwa masikitiko mno. Binti analia maskini ya Mungu. Yaani amependa, ameoza, amekufa. Sisi tuzafanyaje? Sisi tumsaidiaje binti? Ngoja nitawatumia namba zake mpigie. Yuko kwa WhatsApp, sawa? Usiogope. Haya, kwa mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Naye yuko katika masikitiko yake. Yale ambayo amebishana na general akutegemea. Wakati huo Usha anakuja na mwenzake. Oi, troop ilishaondoka. Wao lizidisha hofu, troop imeshaondoka. Yaani kikosi cha general kishaondoka na hapa atakionekani. Hata kusema wale, huwezi kuwaona. Yaani hawako katika uso wa maji hapo ambapo wana wamekaa mtaalamu Chiko. Chiko anajifikiria tu kwa yale ambayo ameyatenda, yale ambayo ameyafanya. Ambia ulijua tutafikia hapa, ambia hapana. Ambia mbona na wewe umechelewa? Vipi kuhusiana na Shifo? Shamwambia kila kitu. Lakini inaonekana bado ndugu yako msimamo wake ni ule ule. Ambia ina tabu kwa kuwa umeshamueleza ukweli. Mimi nitajitahidi nami kumnyosha akae katika mstari. Shifo ni ndugu yake kabisa, baba yake ni mmoja, mama yao ni mmoja. Yeye na Chiko. Haya. Haona kingine cha kufanya hapa, ilibidi waondoke. Nyakati za usiku sasa. Nyakati hizi za usiku leo hii kuna kikosi kinaonekana katika msitu. Hichi ni kikosi ambacho kinaongozwa na mtaalamu kama unavyomuona hapo, ile inaitwa Shogun. Shogun ni yule Mjapani ambaye ni hatari mno. Akiwa na ramani, wakiendelea kusoma ramani yao, ina maana kwamba wako ndani ya pangulwa. Na ndio sehemu pekee ambayo wanataka kuitumia kuingiza wanajeshi wao wa Kijapani kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Wakati huu